Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa uwasilishaji wa tamko la pamoja baina ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha ACT Wazalendo ni hatua muhimu inayofungua njia ya utekelezaji wa uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na kuimarisha amani, umoja, mshikamano na mustakabali mwema wa Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo leo tarehe 9 Julai 2026 baada ya uwasilishaji wa tamko la pamoja na utiaji saini wa ajenda za kuchukuliwa hatua baina ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha ACT Wazalendo, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu Zanzibar. Kwa hakika hatua hii iliyofikiwa ya kutoa tamko la pamoja ni hatua muhimu kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla ya kuleta umoja, mshikamano, maridhiano ya kitaifa yenye lengo la kufanikisha maridhiano ya kisiasa na jitihada zetu za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hatua hii ya leo ni muhimu sana kwangu kama kiongozi wa nchi katika utekelezaji wa azma yangu ya kuimarisha umoja, maridhiano na mshikamano wa wananchi wa Zanzibar, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa manufaa ya wananchi wote. Niko tayari kushirikiana na viongozi wenzangu kusimamia awamu ya pili ya mchakato ambayo inaanza kwa hatua hii ya kutolewa kwa tamko hili la pamoja na kufuatiwa na hatua nyingine ikiwemo mazungumzo ya ajenda zilizokubaliwa. Ni mategemeo yangu kuwa awamu ya pili ya mchakato utaongozwa na dhamira ya dhati ya kupata muafaka na kwamba maslahi ya Zanzibar yatawekwa mbele kwa lengo la kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu na watu wake. Aidha, napenda nitoe wito maalum kwa wananchi wote wenye nia njema na wapenda maendeleo kuona umuhimu wa kuunga mkono hatua hii ya utiaji saini wa tamko la pamoja, kwani maendeleo ya Zanzibar yataletwa kwa jitihada zetu za pamoja, nchi ikiwa katika hali ya amani, umoja na mshikamano. Naye mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo Taifa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema chama cha ACT kitatanguliza maslahi ya nchi, huku akisema kuwa mazungumzo ni njia bora ya kupata suluhisho. Chama chetu cha ACT Wazalendo kinawaahidi wananchi wa Zanzibar kwamba tutatanguliza siku zote maslahi ya nchi na wananchi, na kamwe hatutotanguliza maslahi ya chama chetu wala maslahi binafsi. Na 4, chama chetu kitasimamia yote yatakayohitajika na kitaendelea kuwafikia wananchi wote wa Zanzibar bila kujali itikadi zao, ili kuwaelimisha juu ya umuhimu wa mchakato huu. Mwisho, naomba niwatanabahishe Watanzania wenzetu wote kuwa linapotokea tatizo lolote, njia sahihi ni kuzungumza. Mnaweza mkapigana, mkauana, mkamalizana, lakini mwisho mtarudi kwenye kuzungumza, kwa sababu mazungumzo ndio yanayojenga, ndio yanayopanga na ndio ambayo yanaweza kuzaa jambo la kutekelezeka. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya utiaji huo wa saini, amesema serikali ipo imara katika kuwalinda raia wake. Pia amewaonya baadhi ya wanaharakati ambao wanasambaza chuki na uchochezi. Kwa kuwa nimepata fursa hii au nafasi hii kuzungumzia masuala ya utulivu na amani katika taifa letu, nataka nitumie pia fursa hii kuwaonya wale wote wanaojiita wanaharakati kwa jina ili wapate kutambulika duniani, lakini kiuhalisia matendo yao ni ya kigaidi. Niwahakikishie Watanzania kwa serikali yenu inasimama imara katika ulinzi wa raia wake na mali zao. Nanyi kwa upande wenu mnapaswa kuungana na serikali yenu katika kulinda maeneo yenu na mali zenu. Vitendo vya kigaidi katu havikubaliki, sio kwa Tanzania tu bali ulimwengu mzima. Hivyo basi niwaonye kwa mara nyingine wale wote wanaojishughulisha na vitendo hivyo kwamba taifa lolote duniani hutumia nguvu ya dola kuhami raia wake
na kulinda heshima yake. Nasi Tanzania kama taifa hatutasita kufanya hivyo. Sasa kufuatia tukio hilo, ASAM Online TV imeongea na wananchi ili kujua maoni yao ni yepi juu ya utiaji saini wa maridhiano hayo. Mimi binafsi kama ni Mzanzibari, hakika nimefarijika na kuvutiwa sana swala hili la maridhiano ya viongozi wetu hawa wawili. Kwa hivyo hatuna haja labda tukafarikana, sote ni wamoja. Kwa hiyo leo kufikia mwafaka wao, kiukweli sisi wananchi, hususan madereva private haya, basi kwanza tumefajirika sana, na tunachokiomba mwafaka wao waliokubaliana leo kwanza uwe mwafaka wa ukweli. Kwa huu mwafaka ambao makubaliano yaliyofikiwa leo, kama yataendelezwa, sisi wananchi tuko pamoja na makubaliano hayo au na nile hayo, kwa sababu tutatoa ushirikiano baina ya viongozi na sisi ili kuendeleza juu taifa letu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pili ni kwamba Bwana Othman Masoud ni mtu mmoja wa hekima, mtu mmoja mwenye hekima sana, na Mwenyezi Mungu amjalie awe na hekima hiyo kukubali katika mashirikiano hayo na mwenzake Dr. Rais wetu kipenzi cha watu Dr. Hussein Mwinyi kuwa wafanya kazi pamoja. Kwa hili mimi nimeliafiki sana tena sana. Mtazamaji wa ASAM Online TV, kuna msemo ule unaosema umoja ni nguvu lakini utengano ni udhaifu. Na jambo hili basi linatuambia kwamba kitu ambacho kinafanywa kwa mashirikiano kinakuwa kina mafanikio na maendeleo mazuri kuliko kile ambacho hakina mashirikiano amba kile kitu ambacho kinafanywa na mtu mmoja. Ni matarajio yangu kwamba umepata kusikia wananchi juu ya yale ambayo wameeleza kuhusiana na maridhiano haya ya kisiasa ambayo yamefanyika kule Ikulu. Lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atudumishie amani na upendo katika nchi yetu hii ya Tanzania ili tuweze kuwa na maendeleo, lakini pia tuweze kuwa na mshikamano. Mimi ni Angel Paul, lakini bila kusahau nyuma kamera ni Madina Omar.